Hatuna shida, hatungangani mpaka. You know, si mambo ya mpakani, tunazungumzia ugonjwa. Ama sio? Tunazungumzia ugonjwa. Mtu kama anakuja Kenya na anatoka Tanzania, hatuna shida naye. Sisi ni watu wa Afrika Mashariki, tuna mikataba, tunafanya mikakati yetu pamoja, hatuna matatizo. Lakini tunachosema, kama unatoka Tanzania, ama nchi nyingine ile, kama ni Mauritius, wapi, na unakuja Kenya, lazima upitie katika eneo fulani, ufanye nini? Upimwe, ukipatikana una ugonjwa, unaweza kurudi kwenu, lakini kama unaingia kwetu, lazima utaingia wapi? Katika quarantine, ama sio? Hata wale wenzetu ambao wanatoka Tanzania, ndugu zetu ambao wanakuja huku, lazima apite katika mahali apimwe na ingie katika karantini. Kimaliza quarantine, anaendelea na shughuli zake. Na bila shaka najua hata akirudi kule alikotoka, anafanywa vivyo hivyo. Ili ugonjwa utoke kwetu na utoke Tanzania. Wale wageni ambao umeshika hapa, walioingia kupitia kwa zile njia tunasema panya routes, ni watu 66 na mewashika, wakatunzwa katika quarantine, wakaachiliwa wakarudi kwao. Situjipigie makofi kwa hiyo. Tumejua wazee wa mitaa na mabalozi walungalunga wamefanya kazi nzuri sana. Kama kuna ndugu zetu wengine wanashawishika kuwaficha watu, tusiwakubali. Kwa sababu unajua ukimficha mtu akae kwako, ikifika masaa ya yale tunasema usiku wa manane, unamvusha kwa ngalawa hapa ama kwa boat, anaondoka. Hujui amekuachia nini. Na wewe unakuja kwa mkutano wetu. Unaona? Unakuja kwa mkutano wetu. Unakuja kukutana na viongozi. Na unajua jana usiku ulikuwa na mtu fulani. Wakati mirai inakuja, tunajua kwamba lazima yule anayekuja kuchukua lazima aangaliwe vizuri na watu wa immigration, na watu wa KRA, na watu wa Coast Guard, you know, na polisi. Lazima watu wa, you know, wamwangalie vizuri kwamba amekuja kwa njia halali na anabeba mizigo ya halali akivusha akienda labda Zanzibar ama kwingine. Lakini huyo anamficha tu, na nitamwambia county commissioner mkamate huyo mtu. Na akimshika ampeleka quarantine. Inaonekana yeye amekuwa akiwaleta hao watu anaokaribisha, anawaweka pale usiku wa manane, anawatoa, labda hata kwake kuna mtu labda amepata ugonjwa. Tusikubali kuingizwa katika zile propaganda za kusema oh, ninyi Kenya mnafanya hivi ninyi. Tunapigana na ugonjwa pekee. Ugonjwa kama haupo, wacha tuingie kwa hizo games za kusema huyu anatuonea, huyu anafanya. Lakini kwa sasa hakuna mtu atakuonea, asipokutibu umeangamia. Asipokupima umeangamia na utangamiza wengine wengi. Yule ambaye ametoroka kwa quarantine facility Mombasa, Kwale, wapi, Kilifi, anashikwa. Yule mtu aliambiwa aende quarantine na hajaenda, anashikwa. Yule mtu amekaa na mgeni ambaye hajamtambulisha, anashikwa. Na hiyo yote itatokana na juhudi za wazee. Na pia sisi officers ambao tuna mani border point, let's be very very strict but fair. Tusimwonee mtu kwa sababu ametoka nchi jirani ama nini. Kama anastahili kuja Kenya, wacha pita. Kwa sasa wale watu wanapita kutoka mipakani ni yale magari yanabeba mizigo, yale ambayo yanatakiwa, magari ambayo yanatakiwa kutoka Tanzania kuja kwetu ni magari ya kubeba nini, mizigo. Sio matatu, sio tuktuk, sio watu wa kuvuka kwa miguu, sio ngalawa, magari ya kubeba mizigo. Na wale wanaoendesha hayo magari, labda driver na tanboy, nao wakija lazima wapimwe.
wetu wakienda lazima wapimwe. That's the way to fight this illness.